Karibu sana katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Leo ikiwa ni Jumanne tarehe 15 mwezi wa kwanza 2019, na gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Tanzanite likipamba na habari kubwa inayosema Yanga wasema tumejipanga, mwadui hatoki. Na habari nyingine katika gazeti inasema Matumla amtumia ujumbe Dr. Mwakiembe. Habari nyingine katika gazeti inasema Ndemla akwea pipa kujaribiwa tena Sweden. Ni gazeti la Tanzanite likiwa limepambwa na habari hizo kubwa tatu katika ukurasa wake wa mwisho wa michezo. Gazeti hili, gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inasema Manji kuibuka Jangwani leo. Hilo ni swali lililopo katika gazeti hili la Tanzania Daima. Na habari nyingine katika gazeti inasema Haji Manara azidi kuja kivingine. Habari nyingine katika gazeti inasema Kilimarathon 2019 kujisajili kwa mtandao tu. Habari kamili katika ukurasa wa 16 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima Jumanne tarehe 15 mwezi wa kwanza 2019. Na habari nyingine katika gazeti inasema Yanga ya Zahera mzigoni leo. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Gazeti nyingine gazeti Nipashe lenye likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club kutoa Kongo kibabe. Inaondoka nchini kesho kutwa kwenda kusaka ushindi katika dakika nyingine 90. Na habari nyingine katika gazeti inasema Zahera asema Yanga kasi pale pale. Na habari nyingine katika gazeti la Nipashe linasema Messi aweka rekodi mpya. Ni rekodi ipi hiyo ambayo Messi ameweza kuiweka? Basi nunua gazeti lako la Nipashe uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inasema Janga jingine kwa MoDewji. Kuna ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe leo Jumanne tarehe 15 mwezi wa kwanza 2019 likiwa limepambwa na habari kubwa inayosema Janga lingine kwa MoDewji. Ni janga lipi hilo? Basi nunua gazeti lako hili uweze kujua kwa undani zaidi. Habari kamili ipo ndani katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Nipashe. Na gazeti jingine gazeti Habari Leo lenye likipambwa na habari kubwa inayosema AS Vita mikononi mwa Simba. Habari nyingine katika gazeti inasema Yanga bila Makambo yaikabili mwadui. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Rayo yakaribia APR Rwanda. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Rayo yaikaribia APR Rwanda. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na Adige ainyima ushindi Spurs. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Ni kipa huyu wa Manchester United anayeonekana kuwa ya mikono 100 akiwa ameokoa zaidi ya michomo 11 katika mchezo dhidi ya Tottenham Hotspur. Kichana gazeti hili, basi gazeti jingine ni gazeti Uhuru lenye likipambwa na habari kubwa inasema mapya yaibuka kwa Kakolanya, Zahera kuiwinda mwadui FC. Habari kamili katika ukurasa wa 31 ndani ya gazeti la Uhuru kwa Daima. Na habari nyingine katika gazeti inasema Simba kazi moja. Kazi ipi hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujisomea katika ukurasa wa 31 ndani ya gazeti hili la Uhuru kwa Daima. Na habari nyingine katika gazeti inasema Azam yatangaza vita ligi kuu FA. Gazeti Uhuru kwa Daima katika ukurasa wake wa mbele lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Rungu la mshukia MoDewji. Serikali yachukua eneo alilohodhi lenye ukubwa wa maelfu ya ekari. Waziri afichua sababu, atoa onyo. Hiyo ni habari iliyo katika ukurasa wa kwanza kabisa gazeti la Uhuru kwa Daima inayomhusu Mohamed Dewji maarufu kama MoDewji ambaye ni mwekezaji wa Simba Sports Club. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema mbinu hizi kuivusha Simba. Ni mbinu zipi hizo basi ambazo zitaweza kuivusha Simba? Na gazeti hili kali na ule msimamo wa kundi hilo, kundi D, katika michuano ya CAF Champions League ambapo Simba inaongoza ikiwa na pointi 3 na magoli 3 ya kufunga. Al Ahly ikifuatia nafasi ya pili ikiwa na magoli 2 na pointi 3, wakati AS Vita ikishika nafasi ya 3 na JS Saoura ikishika nafasi ya mwisho ikiwa haina goli la kufunga hadi sasa, lakini ikiwa imefunga magoli 3 tofauti na AS Vita ikiwa imefungwa magoli 2. Kichana habari hiyo, habari nyingine katika gazeti inasema mazito yaibuka uchaguzi Yanga. Ni yapi hayo ambayo yameweza kuibuka tena huko Dar es Salaam Young Africans kuhusiana na swala zima la uchaguzi? Basi nunua gazeti lako hili la Mwananchi uweze kujua kwa undani zaidi.
Na gazeti jingine, gazeti Majira, lenye likipambwa na habari kubwa inasema Yanga mwadui dimbani leo katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, mchezo ukipigwa kuanzia mishale ya saa 1 kamili usiku. Habari nyingine katika gazeti nasema Simba kuanza kuivutia kasi AS Vita. Na habari nyingine katika gazeti nasema TBF yakubali Tanzania kuwa mwenyeji mashindano ya kikapu. Na Watanzania wazidi kung'ata tenisi Afrika Mashariki. Ni habari nyingine, hii ni habari nyingine ndio katika gazeti hili la gazeti la Majira, na habari kamili tunasoma katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Majira, Jumanne tarehe 15 mwezi wa kwanza 2019. Gazeti jingine, gazeti la Jiji, lenye likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga tayari kuwavaa mwadui leo. Na habari nyingine nasema Chama Dilunga wamfanyia umafia ndemla Simba. Ni umafia gani huo ambao wameweza kumfanyia ndemla huko Simba? Basi nunua gazeti lako hili la Jiji uweze kujua kwa undani zaidi. Habari nyingine katika gazeti nasema Pasco wao wametudhalilisha Watanzania bwire. Hii habari tunasema katika ukurasa wa 21, na maana hapa ameweka mkato, lakini nadhani atakuwa ambaye amesema maneno haya atakuwa ni masao bude kuwa Pasco wao ametudhalilisha Watanzania, lakini kulikuwa na makosa katika uandishi, wameweka mkato badala ya kuweka dash kuonyesha kwamba aliyesema ni masao bude. Tukiachana gazeti hilo, gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Bingwa, lenye likipambwa na habari kubwa inayosema tutakipiga hata ugenini. Kocha Simba asema atashambulia kama taifa. Waanza mazoezi, Boko Chama wapumzishwa. Na habari nyingine nasema kuwa Makambo azua utata wakati Yanga wakiivaa mwadui. Habari nyingine katika gazeti nasema Salute DG amkubali Sosha, adai amerejesha furaha Manchester United. Na habari nyingine katika gazeti nasema Azam FC watangaza vita. Kusema habari ya Makambo kuzua utata, basi kumekuwa na mkanganyiko kidogo kuwa msemaji wa Dar es Salaam Young Africans Dismas Tena anasema kuwa Makambo yuko kwao Kongo akiwa hapatikani, lakini wanashughulikia swala hilo. Lakini Chicharito yeye anasema kuwa yeye Makambo hataonekana uwanjani kwa sababu tayari ana kadi tatu za njano. Sasa huo ni mkanganyiko. Tukiambiwa kuwa ametoweka ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, tukiambiwa tena kuwa yuko kwao Kongo japo hapatikani, lakini juhudi zinafanyika kuweza kujua kwamba tatizo liko wapi. Wakati huo Chicharito akisema kuwa hataonekana tu uwanjani kwa sababu leo yeye ana kadi tatu za njano. Sasa huo ni mkanganyiko ambao unazidi kuwavuruga mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Gazeti la Bingu katika kurasa wa mwisho utapambwa na habari kubwa inayosema Salute DG amkubali Sosha, adai amerejesha furaha Man United. Na habari nyingine nasema Rabioti atemwa safari ya Qatar. Habari nyingine katika gazeti nasema Karim Benzema ateguka kidole. Habari nyingine katika gazeti nasema Real Madrid Barcelona kuvuana machi mbili. Messi azidi kufanya yake La Liga, atupia bao la 400. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Bingwa siku ya Jumanne tarehe 15 mwezi wa kwanza 2019. Na gazeti jingine mahususi kabisa ni gazeti Mwanaspoti, lenye likipambwa na habari kubwa inayosema anaogesha mzuka Yanga. Manji anaogesha mzuka Yanga, Makambo ajibu wapewa rungu. Azam FC wanataka ugomvi na Msimbazi mapema. Na habari nyingine katika gazeti inasema MoDewji aunda vikosi vya maangamizi Simba. Msajili mpya ni tishio Man United. Na habari nyingine nasema Kagera Okwi wampa jeuri Osems. Ligi kuu Tanzania bara leo Jumanne ni Yanga versus Mwadui saa 1 kamili usiku Taifa. Ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele, na katika ukurasa wake wa mwisho linapambwa na habari kubwa inayosema Sumaku DG kawaacha watu mdomo wazi baada kuokoa michomo takriban 11 kuelekea langoni mwake na kuipatia na kusababisha timu yake kuibuka na ushindi baada ya kufunga goli moja. Tetesi za mastaa juu katika ukurasa wa 11, Coutinho afunguka usajili Man United. Na gazeti la Uwazi lenyewe linapambwa na habari kubwa katika ukurasa wake wa mbele, nasema
Kisa fedha za Rais JPM. Bibi yamfika mazito. Aongea na uwazi, aelezea unyama wa kutisha aliofanyiwa. Inauma sana. Na habari nyingine katika gazeti nasema serikali yamfanyia kitu mbaya MoDewji. Zito kabla yangukia pua kortini aje kivingine. Na habari nyingine nasema mbunge ashadidia urais kwa Lissu 2020. Ukurasa wa mwisho gazeti la la uwazi napamba na habari kubwa nasema wakati wewe kila nakusaza. Simulizi ya maisha ya watoto hawa sita inasikitisha. Mmoja ashindia kinyesi cha mbuzi, watoto wengine Hii ni habari ya kusikitisha kweli kweli. Na habari nyingine katika gazeti nasema msomi mwanaume aliyebaka watoto 35. Basi gazeti hili la uwazi ambalo katika upande wa burudani ndio linatimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo, na kabla tujatimisha basi tutazame katuni katika magazeti haya ya leo. Na katuni yetu iliyoko katika gazeti la Bingwa tu hapa kwa huyu Magito. Magito yupo yupo uwanjani hapa na rafiki yake. Anamuuliza, "Refa vipi? Mbona umevaa kofia ya bodaboda?" Magito anajibu anasema, "Najikinga na ule mpira wa penalti, sijui tatua saa ngapi." Ni mpira uliopigwa na mtu fulani, sasa anajiuliza kwamba utatua saa ngapi huku yeye mwenyewe akiwa amejikinga akiwa amevaa helmet. Basi Magito naye anahitimisha kurasa za mbele za mwisho kwa siku ya leo. Jumanne tarehe 15 mwezi wa kwanza 2019. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo burudani, usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante sana na Jumanne njema.